na mimi nafika hapa kwa kidogo kwa tafuta makale. Sasa ni ndio ndio mahali kusumbua. Eh, hivi ndo narudi hapa kwa kidogo na wanataka kumwangalia bibi na watu. Mama yako kwa. Mlete. Mfanye nini? Azalisha fali. Mama yako kwa. Yaani kwambia naenda wapi? Mfile kufanya nini? Mfile kufanya nini? Tangu jana yanala pale nda mfile kufanya. Siku sana kama mie ungenikana wangu